Mwanda wa Mlima Kenya. Mlima Kenya iko na chanzo mbili. Wacha niseme chanzo tatu mbili. Cha kwanza, Mlima Kenya haikuwa na mgombea wa urais. Hawakuwa na sababu ya kuamka. Mwana, hakuwa na sababu ya kuamka. Hii inamaanisha ingawaje si tumekuwa kidemokrasia, bado siasa yetu zimerudi katika ngome ya ukabila. Whereby kama hatuna mtu wetu, sisi hatuwezi kujitokeza kwa asilimia kubwa tukaenda tukapigia mtu mwingine. Kwa sababu hatuna cha kupoteza. Wanasema tupige tusipige bado tutafaidika. Hii ya UDA kishinda bado tuko kwa serikali, ya JUZM kishinda bado tuko kwa serikali. So sisi tutaamuka tu, hakuna kitu. Hakuna mtu tena ananyang'anywa. So tutaamuka venye tunataka. Asibeka ruchini. Ya pili. I think Mlima Kenya ukijaribu kuangalia walikuwa wameghadhabishwa na matendo ya rais. And very many times ulikuwa unasema rais hatujafurahia, rais hatujafurahia, unatufanya vibaya. Kulikuwa na vibaraka wawili watatu walikuwa wameshikilia rais mateka. Wanake nakumbuka hata ukijaribu kuangalia election imefanyika, I think watu wamepoteza, watu kama kina Kanini Kega wamepoteza uchaguzi huko. Ni kwa sababu wale watu walifeel wewe ni rais wetu. Lakini nikana kwamba huu tusikizi sisi. Nikana kwamba kuna zile vitu nafanya sisi hatutaki. So sisi wananchi one hatutapiga kura. Na ya pili tukipiga tutahakikisha wewe tumekutoa wewe. Mbona hawakujua kwamba rais hawakujua kwamba kupiga kura.